Motown TV ilipata nafasi ya kufanya mahojiano na Juma Nature. Tumezungumza vitu vingi kuhusiana na Tigo Fiesta 2022. Tumtegemeje kumuona kwenye Tigo Fiesta? Inawezekana ukaniona ama usinione kwa sababu ya Mungu ya kwanza. Ya pili, unaweza ukaniona kwa sababu sasa hivi nakuja na kitu kingine kabisa. Na kabla hata hiyo fiesta, unaweza kukuta mimi nimeshakaa na boss nichongea naye vizuri tu, nataka nishushe vitu. Lakini pia tumezungumzia kuhusiana na ndoto zake yeye kwenye siasa. Maana kuna legend wenzake kama Professor J na wengine wengi tuliwaona kwenye siasa na walifanya vizuri. Je, tutegemee kumuona kwenye siasa na yeye? Mimi shoti kwenye siasa sijui nikwambiaje. Mimi usiasa kwa kweli mimi inakuwa ni vigumu kwa sababu tayari nimejitengenezea identity yangu. Mimi ni mtu wa watu. Mimi naweza kutembea, wale hawawezi kutembea. Ukiambia tutembee hapa, tutoke hapa, tunataka hapa nilipo mimi, hawezi. Lakini mimi naweza. Afu watu wangu, maana muziki ni wa watu. Unapotengeneza lyrics unatengeneza lyrics kwa ajili ya raia na taifa lako kwa ujumla. Mtu mwingine anaweza kupiga AC tu muda wote. Na asitembee, asiongee na majirani. Sasa mimi nishazoea, nishajitengenezea identity yangu. Hiki ndicho ambacho haukijui kuhusiana na picha ya Juma Nature pamoja na rais wetu wa awamu ya 6, picha ambayo ilipatikana wakati wa kipindi cha kampeni. Wakati huo bado Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania sasa, hajakuwa rais, lakini Juma Nature anasema aliwaambia marafiki zake kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan siku moja atakuwa rais. Tukalipiga picha. Watu tulipiga na mimi nilipiga naye. Ndio ikawa hivyo. Na ni mtu wa namna gani ambao mlikuwa mkikaa naye? Ni mtu wa namna gani? Amewalika kwenye chakula, ni muongeaji sana, mcheshi au yupo vipi? Hapana, yule mtu wa Mungu. Yule yuko kwa Mungu sana. Na analipenda taifa lake. Sasa why umeona kilichotokea? Mtu wa Mungu anawapenda watu wake, taifa lake pia. Nchi sasa hivi watoto wetu watafaidi. Mama usimchukulie kama unavyomuona. Mpole lakini maamuzi yake makubwa. Kwa sababu anajua, anaelewa vizuri na ndio maana ametafuta mataifa ya juu kusupport nchi yetu sisi. Sisi kama sisi tushakuwa wakubwa sasa hivi. Sisi tunachokifanya ni kutengeneza muziki bora ambao unaweka dunia itokana na matatizo. Sababu Mungu amekataza mambo mengi sana. Kwa hiyo tunataka tuifanye hiyo ili kikusudi kila mtu asionekane shetani. Maana watu wengi muziki wa sasa hivi kishetani tu. Mimi naona muziki wa sasa hivi wa hivyo. Hautaki amani, hautaki chochote. Sasa hivi mtu anajiachia tu. Mtu anaweza kukaa na babako na mamako umevaa chupi. Unaweza kaa na babako na mamako mnafanya vitu ambavyo sio ambavyo tumefundishwa na Mwalimu Nyerere marehemu. Alioniwahi kunipigia mimi simu na akaja hapa ni Rayvanny. Na alikuja mwenyewe hapa na nilifanya naye ngoma. Nilitegemea itatoka. Lakini siweza kujua mazingira gani yalifanyika hadi mdogo wangu ule nyimbo hajatoka. Sijajua. Lakini niona poa. Mimi nilipokea vizuri hapa nyumbani kwangu. Lakini dude la maana lilikuwa ni hatari. Hatari sana. Pengine labda kwa sababu sasa hivi kumekuwa na mvutano kidogo. Watu wanasema Rayvanny baada ya kutoka WCB imekuwa changamoto sana, analipa fedha nyingi, lakini pengine labda hiyo nyimbo mlitengeneza kipindi bado yuko WCB, kwa hiyo kuitoa bado ikawa changamoto. Ilitakuwa labda kuna processes zifanyike, labda pengine sasa hivi kwa sababu yuko Next Level Music na hayuko tena WCB, yeye ni rais wa lebo yake, pengine labda siku yote nyimbo inaweza ikatoka. Baada toka ametoka Rayvanny hajawahi kuzungumza na toka amekuja hapa Rayvanny. Alikuja hapa nakumbuka nilimuelekeza nyumbani, yeye alitaka kuja huko na akaja. Na nikafanya naye ngoma. Alikuja peke yake na gari yake nini, nikamsindikiza mimi akaniacha nani kwa Shigongo pale. Waliniacha kwa Shigongo hapo nini wanaita za KM. Yaka akaondoka zake kilo safi. Na nyimbo tukafanya nyimbo nzuri tu. Lakini mimi sielewi tena kilichoendelea ni nini kwa sababu si wazi.
Mimi mtu mzima siwezi kuwaza mambo ya watoto. Mimi mkubwa siwezi kuwaza mambo ya watoto. Lazima uwe na mfano mzuri kwao pia. Of course, sababu hata alivyokuja ni kuna mambo mengi nilimwambia kuhusiana na game. Game iko 1 2 3. Yaani kazi ya muziki ni kazi ngumu kama kazi zingine. Kwa maana nimwambia wewe kaza kwa sababu unajua unaweza tu. Tukutegemea kukuona labda kwenye jukwaa la Fiesta 2022. Inawezekana ukaniona ama usinione kwa sababu ya Mungu ya kwanza. Ya pili, unaweza ukaniona kwa sababu sasa hivi nakuja na kitu kingine kabisa. Na kabla hata hiyo Fiesta unaweza kukuta mimi nimeshakaa na boss nichongea naye vizuri tu na nataka nishushe vitu. Kwa hiyo nasubiri kwa sababu boss mwenyewe naye mtu kusafiri. Joseph Kusaga. Muda mwingi sana yuko Zanzibar kule na hoteli yake na kila kitu. Hamna haja ya kuzungumza mengi, lakini kiukweli na imani kwa jukwaa la Fiesta utaweza kumuona Juma. Alafu ni hatari. Hiyo kutokea utaona tu. Wanamuziki wengi wa hip hop tukimzungumzia Professor J, nimeshawahi kufanya naye interview, yani mna kitu kimoja, yani kama mnaambiana lengo lenu ni kuhakikisha maadili yanafanyika kwenye muziki na muziki unakuwa ni wa amani. Lakini pia kina Maana FA na wataja hao kwa sababu wao waliingia kwenye siasa. Wewe vipi, hauna interest yote ya siasa? Mimi shoti kwenye siasa sijui nikwambieje. Mimi usiasa kwa kweli mimi inakuwa ni vigumu kwa sababu tayari nimejitengenezea identity yangu. Mimi ni mtu wa watu. Mimi naweza kutembea, wale hawawezi kutembea. Ukiambia tutembee hapa, tutoke hapa, tunataka hapa nilipo mimi, hawezi. Lakini mimi naweza. Afu watu wangu, maana muziki ni wa watu. Unapotengeneza lyrics unatengeneza lyrics kwa ajili ya raia na taifa lako kwa ujumla. Mtu mwingine anaweza kupiga AC tu muda wote. Na asitembee, asiongee na majirani. Sasa mimi nishazoea, nishajitengenezea identity yangu. Kwamba mimi ndio nilikuwa hivi na nishajipanga hivyo. Hata kama niko na gari, kuna sehemu za AC, sehemu sio za AC. Nyumbani huwezi kuweka AC. Unatakiwa uongee na watu. Wanangu vipi? Mko poa? Poa. Bwana hapa kuna cheche. Kuna matatizo hapa. Sijui unanielewa? Unashuka, unapiga nao story kidogo, anakuambia kuna 1 2 3 4 5. Huyo ndo msanii. Ndo maana ya hip hop. Kwanza muziki unaoimba ni tofauti. Hip hop ipo na muziki mingine ipo. Kwa maana hiyo lazima uishi na watu wako wa karibu. Kuna matatizo yanaweza kutokea. Anakuokoa nani? Ndio hivyo. Kwa sababu sio kila unayemuona ukaona kama mnafanana naye. Ni tofauti. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, nafikiri kuna picha ambayo ulishawahi kuposti Instagram, picha uko naye rais wetu, lakini pia alikuja na Royal Tour ili kuweza kupata watalii wengi sana kutembelea mbuga za Tanzania, pia kupanda mlima wa Kilimanjaro. Lakini pia hapo Juma Nature ana nyimbo alishaitengeneza inaitwa Afrika, na pale watu wamecheza na nyoka, wanaonekana wanyama tofauti. Ulikuwa unaitazama siku moja, labda pengine utalii wa Tanzania, rais atasimama na atatengeneza movie, nyewe wasanii mlitengeneza nyimbo ili kuweza kupaza sauti duniani bana ya Afrika, Tanzania kuna mlima wa Kilimanjaro, kuna mbuga, kuna hichi na hichi. Mlishawahi kufikiria labda siku moja rais atakuja atacheza tena movie kwa sababu ya kutangaza utalii wa Tanzania? Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa Mwenyezi Mungu kila jambo linawezekana. Unaweza kusema hivi kumbe sio hivyo. Unaweza kusema hivi sio hivyo. Ila mimi nilikuwa na dream. Nilijua yule rais wetu sisi atakuja kuwa, sikuweza kujua atakuwa na cheo cha rais. Hiyo ndio nilikuwa sijui. Ila najua huyu ni rais tu. Nilikuwa najua hivyo kitambo tu. Tena niliwaambia wanangu kina Kayala, nikamwambia je, kwanza nianza kumtabiria nani Jakaya Kikwete. Achana na rais wakati ule mimi naanza game ndo Mkapa mheshimiwa rais alofariki. Nilimtabiria Jakaya anakuja kuwa rais, iliwezekana. Nikamtabiria marehemu nani nilitabiri, nikamwambia kina nani huyu rais wakati uko waziri ujue. Kwa sababu kuna mambo nilikuwa nikikaa naye hivi
ananiambia, nikajua huyu anakuja kwa rais kwa sababu msimamo wake jinsi ulivyo. Kama aliniweza mimi huyu rais huyu. Ni kweli kabisa, kwa sababu kwanza misimamo yake ilikuwa ya taifa, sio msimamo wa kuibeza nchi yake. Alikuwa ni rais ambaye alikuwa anaitengeneza nchi yake. Najua atakuwa rais, na nikamwambia wengine watafeli. Ni kweli imetokea. Haya, kuhusu mama Samia mpaka napiga naye picha rais, yeye aliomba mwenyewe picha, lakini mimi mwenyewe nilikuwa kwenye kampeni, nilikuwepo kampeni zake mwenyewe, alinialika kuna kampeni zake, niliona mimi nanyanyasika, anasema mwambie ni Juma aimbe, aimbe Juma tu, na ndio maana kwani wao wameweza na nini, sisi tunashindwa tuna nini? Alisema hivyo kwa sababu alikuwa anaona maumivu ninayopata. Wasanii tuko wengi, lakini mimi ndo nanyanyapaa, wananyanyapaa, sijui wanasema wenyewe, mnasema wenyewe, mnajua mimi ndo nilikuwa sipendwi na wasanii. Kwa hiyo kila tukienda tukitaka kuperform, mimi si perform. Kila tukienda tutakapoperform, inafika wakati mama anasema apande Juma, nataka nione Juma tu akiimba hapo tuchimbe. Kwa hiyo mimi sishangai. Alafu kingine, mama wakati yuko Ulaya anasoma, kabla hajaja Bongo alikuwa anasikiza sana nyimbo zangu. Sasa nyimbo zangu ni kitambo, miaka ya 90 huko. Yeye yuko Ulaya anasikiza nyimbo za Bongo wote, lakini anakubali nyimbo zangu kwa sababu zina identity, zinagusa Bongo. Ushaelewa? Kama Afrika namba 1 hiyo unazungumzia muungano CCM na kafu. Manyimbo nini chanzo cha kuchokoza vita. Sasa zile anazo, ina maana wanazo wenyewe government. Wanajua kabisa hii mtu wetu hapo. Ile picha unasema ambao ulipost Instagram ni rais wetu ndo alikufanya bana tupige picha. Kwa sababu sisi tumetoka naye kwenye nani, baada ya kumaliza kampeni alitualika chakula. Tulikuwa wasanii wengi tu, kina Wema Sepetu, sijui sikina nani, watu kibao tu titi. Sasa baada ya kurudi alitualika nyumbani, yaani mle angalau mpate appetite kidogo ya kula. Tukaenda tukapiga chakula vizuri. Haya, kila mtu akapiga picha, watu tulipiga na mimi nilipiga naye. Ndio ikawa hivyo. Na ni mtu wa namna gani ambao mlikuwa mkikaa naye? Ni mtu wa namna gani? Amewalika kwenye chakula, ni muongeaji sana, mcheshi au yupo vipi? Hapana, yule mtu wa Mungu, yule yuko kwa na Mungu sana na analipenda taifa lake. Sasa why umeona kilichotokea? Mtu wa Mungu anawapenda watu wake, taifa lake pia. Hata kama anaposafiri watu, mtu atasema amesafiri. Ndio, amesafiri, lazima usafiri ili ugundue nchi yako ina mapungufu gani. Mimi ninavyojua mimi ndio hivyo. Mimi kama mimi. Na nikikwambia kitu wasipindishi maneno. Kwa hiyo kwa ambaye ameyafanya kipindi hichi baada ya rais wetu wa awamu ya 5 kufariki, Dr. John Paul Magufuli, ambacho ameyafanya yeye mama, tutegemee makubwa zaidi. Hii nchi sasa hivi watoto wetu watafaidi. Mama usimchukulie kama unavyomuona mpole, lakini maamuzi yake makubwa, kwa sababu anajua, anaelewa vizuri, na ndio maana ametafuta mataifa ya juu kusupport nchi yetu sisi. Ina maana sasa hivi ndio bwana, unaona mfumo unazidi kuendelea. Alipotoka Mheshimiwa Magufuli, unaona kabisa aliacha kitu, identity hiyo ambayo mtu mpaka aje kuiweza. Watu wengi sasa hivi wanapenda shortcut, wizi, kwa sababu nchi si ya kwetu wote. Kuna watu wanapenda wizi, hawapendi maendeleo, hawawazi taifa la kesho. Wao wanawaza maisha yao na kula tu manguruwe madude yao ya kijinga ili kusudi waharibu. Na wakiharibu ina maana kutakuwa na machafuko. Siasa kwa mfano, mimi sio mwana siasa. Siasa ya kwa mfano nchi jirani, nyumbani kwetu, tuseme nyumbani na wenyewe. Kenya tofauti na Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo ilitengenezwa kwa amani. Mtu hauwezi unakula tu, unajinufaisha mwenyewe. Angalia na wenzako, watengenezee lifestyle fulani hivi, tuishi kama wazungu wanavyoishi. That's why umeona mama anavyoongea na wazungu na sisi ni sawa tu, isipokuwa tu mfumo wa nchi yenu ukoje.
tengenezeni, kwa sababu kuna South Africa nimeenda, Uingereza nimeenda, nimeona wanavyoishi. Ila watu wengi nimegundua wakienda, wengi wakisafiri hawaji na kitu cha kuisaidia nchi yao. Wao wanaangalia kukaa kwa ma apartment sijui na kujenga majumba yao ya kifahari, imekwisha. Matatizo yakitokea, mtu adili ya familia haja ya nchi, ni shida. Mimi naona kwa sababu nimetembea, mimi nitembea sana mzee baba. Since 1992 mzee baba. Unakula mwewe tu. Sio mwewe tu. Yaani mimi napanda mazako mabasi kama mwewe. Hata dereva sometimes namsaidia mimi kuendesha abiria. Alafu naenda kuchana sasa. Ushanielewa? Sio mkoa mmoja, nchi nimemaliza hiyo. Sasa kwenye upande wa muziki tutegemee Juma Nature Kiroboto hivi karibuni, labda baada ya muda gani? Mwezi, wiki mbili, miezi miwili tutasikia magoma kutoka kwako? Sina muda mrefu sana. Na mwomba Mungu tu anipe uhai na power. Akinipa nguvu na power na kuelewa kinachoendelea ni nini. Ni dakika 0 kwa sababu nishamaliza kila kitu. Hapa nafanya finishing tu. Asubiri mwanangu Majani akitulia, kwa sababu sasa hivi naye ana mambo ya serikali sijui hivyo. Akishatulia tu atakuja kunifanyia nani mastering. Ila nimemfanyia yeye, ndo aliniambia kuwa na studio. Kwa hiyo nasubiri kwa sababu studio ninayo. Ndio hii. Lakini kuna kitu nakihitaji kutoka kwake. Tuna identity. Music is identity. Nasubiri identity yetu itarudi soon as possible. Akitulia kila kitu kinafanyika. Nimeona mengi katika sanaa hii, mengi tu, kuna ya ajabu na ya ukweli, inakufundisha na kupoteza watu. Kwa hiyo mimi na imani kabisa nyuma ya pazia na watu wabaya sana. Huyu ni mmoja wa wasanii wangu mimi, ni Bacteria. Mpaka sasa hivi kuna collab ngapi? Umesema Rayvanny umeshafanya naye kazi. Collab ngapi labda pengine vijana ambao wanafanya vizuri sasa hivi wa kisasa huko ambao tunawasikia, na wengine labda hata bado hazijatoka, au ma legend wenzako? Tumeona AY, nilikuwa naongea na producer wako nikasema nimesikia nyimbo ya AY ya Master, akasema imefanyika kitambo sana, imekuja kutoka tu juzi. Hii ndio maana nakwambia maana inakuwa exclusive. Japokuwa sikutaka kuongea hapa, nitaka kuongea kule nani Klaus na vyombo vingine. Lakini kwa sababu unanihoji inabidi nikwambie tu. Ijapo wataiba, mimi na wananiibia tu. Mimi albamu yangu nishamaliza. Sana nimekwambia P-Funk atakuja kufanya nini Master. Ndio nataka afanye hivyo. Albamu yangu inakuja inaitwa Sauti Moja. Lakini ninachotaka kukifanya ni cha kidunia, sauti moja. Yaani kuna kitu tunasema lakini ni sauti moja. Yaani popote utakapoenda ni sauti moja. Yaani tunazungumzia swala hili moja. Lakini kwanza nitatoa EP, ambayo EP itakuwa na nyimbo 4 tu basi. Kama sio nyimbo 4 hata 2. Alafu nakuja albamu ambayo ina nyimbo 16. Ndio inafuata sasa. Albamu yako ya 5 hiyo inakuwa. Of course. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao wana album nyingi, naweza kusema hivyo. Una albamu 4 ambazo kuna kitu humo ndani. Utamsikiliza Farid Gobanda, Stamina, Chege, utamsikiliza nani wa Kasulu, ule mdogo wangu wa Kasulu anaitwa nani? Anaitwa nani bana? Linux. Humo ndani utamsikiliza huyu Bacteria mpya huyo ndo mpya. Katika wapya utamsikiliza huyo. Pia utamsikiliza Temba, na Temba sio mgeni. Temba na Juma na wale. Utamsikiliza Dolo, utamsikiliza Kayala Mula. Humo kuna hiyo album ina ladha tofauti na unavyozania. Kuna bolingo humo, mpaka bolingo limo. Utamsikiliza Chibaba humo. Utamsikiliza Oya Kausha. Kuna nyimbo zako ambazo umeimba. Sawa, kuna nyimbo ambazo umezimba Mzee wa Busara, Mtoto Idi. Hizi story ambazo zilikuwa ni za kweli au ni ndo muziki wenyewe, ndo sanaa yenyewe ambayo ya maadili ilikuwa zinakuja tu? Hip hop maana yake ni elimu. Ndo maana ya hip hop. Ile ilikuwa ni hip hop. Achana nayo mambo nakwambia si bolingo. Hip hop maana yake ni elimu tosha, ambayo imezaliwa wapi? Amerika. Sawa. Walikuwa wanaongea maisha halisia. Ushaelewa? Kwa hiyo humo ndani
utapata vionjo vingi sana kiukweli. Chochote ambacho ulikuwa unataka kuzungumza, labda pengine sijakuuliza, chochote cha kumalizia? Vitu vingi sana. Hii brain inasoma. Kwanza nimalizia hapo, nyimbo zako ambazo albamu yako itakuwa na sasa hivi, kuna platform, kuna Boomplay, kuna YouTube na nyingine nyingi, zitakuwa zinapatikana wapi hizi, ili pengine hata ambaye anatazama sasa hivi akae attention? Kama ni YouTube subscribe mapema, kama ni Boomplay follow account yako mapema. Okay, mimi siwezi kuahidi mtazipata wapi mpaka nitakapotoa exclusive, wakati tayari mzigo uko. Subscribe YouTube channel ya Motown TV kwa updates zaidi. Instagram unatupata kwa jina la Motown TV, Facebook pia unatupata kwa jina la Motown TV.